ifatu ipatikane. Tujue hii mambo ya kusema wao kulienda jana kukaenda, na nataka niambie pia deputy president, achane na baba. Inafaa jue, unajua ukisipoheshimu baba hata wewe mwenyewe ujiheshimu. Baba si Rika yake. Anasema wakati wa Moi tulikuwa na corruption. Kama baba alishinda. Yeye hiyo corruption ikifanya alikuwa wapi? Huyo Gachagua alikuwa wapi? Raila alishinda. Hakukua. Which means aliona. Na kama aliona alikuwa mmoja kwa hiyo corruption, si kweli? Wewe sema ati huyu ni mbaya na wewe ulikuwa hiyo wakati. Baba Gachagua alikuwa. Unaelewa? Wakati serikali ya Moi Gachagua alikuwa. Serikali ya Kibaki alikuwa. Na alimshinda. Na alikuwa na pesa. Alikuwa anapata pesa. Alimshinda. Hiyo pesa yenye president yako, vice president yako nayo Gachagua. Tunataka hiyo pesa badala ya kutupigia kelele. Tunataka hiyo pesa sisi kama vijana uweze kutuletea hiyo pesa. Uongee kama unatupa hiyo pesa tufanye kazi. Yeah. Eh, tunafurahia sana ukifanya hivyo. Nicolas Osuka. Nasema hivi. Kwanza nasema hivi. RUTO acha kutapeli wa Kenya. Ulisema mama mboga utampandisha cheo. Ako wapi sasa? Umeendea 50 billion. Mama mboga ako wapi? Hapo hapo tu. Hiyo ya kwanza. Tu. Kuna pesa loans board. Watoto wetu watasomaje university? Wewe mwenyewe ulipita university, ulisoma soma na the same same loans board. Ume scrape off. Wao watoto wetu watasoma wapi? Mwisho. Sisi tunangojea baba, baba anakuja hapa Jakaranda na tunamkaribisha na tuko nyuma ya baba. Baba ndio president wetu na sisi ni watu wazimio na tutoki azimio. Haya, kwa majina ni Bazungulu Deep State hapa. Nataka niongee maneno machache. Ya kwanza ni inaendea deputy president. Huyo anajiita Rigathi. Umesikia? Rigathi Gachagua, na kwani nikwambie kitu moja. Raila Molo Odinga baba sio Rika yako. Sio Rika yako ya kisiasa, kiumri na kila kitu. Wewe hauna kitu unajua kuhusu Kenya. Hata hujaelewa ya kwamba uko wewe ni deputy president, hujaelewa hiyo kitu ya kwanza. Hujawahi elewa ya kwamba campaign ziliisha. Ya pili, president Ruto, wacha nikwambie kitu moja, mazee fanyeye wananchi kazi, atubembelezi. Sisi tuko hapa juu ya Raila Molo Odinga. Na Raila Molo Odinga ndio tunatambua. Na atubatishi na atubembelezi. Na leo tuko hapa Jakaranda kwa kuambia kwamba tunatambua baba. Alafu ule mkinyangarika ambaye yuko online anajaribu kutusi babu wino, jaribu useme tena. Utakutaka hapo kwa TikTok. Mazee, TikTok hailipi watu pesa, na wewe ni TikToker. Wewe na hiyo kipara yako mazee hatukutambui, na utajua ujui. Na kama unataka tukutambue, kwanza waenda apologize babu wino. Na hiyo kitu mambo na baba gazi Gachagua na sasa sijui Gachagua sijui nini. Wacha nikwambie, hakuna mwenye sakaja anataka kupelekwa president mwenye atakupitia kwako. Hakuna mwenye anapitia kwako. Hapana, hapana, tambua wewe. Sisi tunatambua sakaja. Na sakaja pia tunakutambua kwa sababu nini? Tunajua nini? Tulikuwa tunatambua nani? Wanyonyi, lakini wewe bado tunakutambua. Au sio? Kabisa. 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 Okay, kwa majina ni Visa Sulu. Asante. Kwa majina ni John, tumeshinda hapa usiku yote saa hii. Tumengojea baba mtetezo wa wanyonge, mtetezo wa watu. Na hii mkutano si ya serikali, ni ya wananchi. Saa hii serikali Gachagua ametuma majeshi yu wako hapa. Baba ukikuja hapa, ukikuja hapa kuja na helikopta, tunajua yenye umekufanyia. Alafu kitu ingine, Ruto tunakutambua kitu umefanya. Tangu ingie uongozi ni trip umeenda. Trip umeenda tu peke yake. Alafu wewe mwenyewe ulisema hasola fund ni ya bure. Kwa nini unatuambia tena tulipe, na ambapo ulitupe shilingi 500 na baada ijoshi biashara, biashara yenyewe ilianguka. Ndatoa wapi pesa kulipa jameni? Alafu kitu ingine ni unga. Wewe mwenyewe ulisema ni lini unga itafika 60 shillings. Sasa hii ndio yeye imeenda 220. Fanya jambo. Asante. Bwana wewe bwana. Hiyo ni unga mbili. Kwa majina naitwa Austin George. Mimi nataka kuongea kwa kitu moja. Hii serikali ya UDA as a whole
sio serikali itapeleka Wakenya pahali. Kazi mtaa ilikuwa inatusaidia mimi kama kijana. Saa hii venye baba alirudi, Mombasa ilikuwa na sarakasi kwa maana Williams